your aunt when I'm not around? No, no, mom. Any of you will chop a chop a count to Kienda. Reason being. Mama told me to see Jui. We should talk. We should talk about something on the pig. But she's still your aunt. Nitamuongelesha. Mama ni za jangalia mimi simpendi. You are still young. Mama ni za jangalia. Na mbona umechange manguo? Mama zile zingine ndio nimwagia maji. Uko na mambo? Anyway, it's okay. Ebu nipe hiyo simu yangu kwa pale juu. I have to call your aunt right away. Upo jirani? Si aunti. Kesho unafaa kuingia job. I won't be around. Hello? Naweza kuandiki kuachia mtoto alafu kazi yako ni kumchapa just every now and then. Are you serious? Una jo chungu ya kuzaa kweli? No, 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 no. Stop giving me a tea. She's always rude. That's not your work in this house. Kazi yako kwa hii nyumba ni kufanya kazi ya nyumba. Mtoto wangu, just leave it to me, okay? Hope you're getting me well. Sawa, kesho asubuhi uingie job and you should report early in the morning. Yes. Asubuhi na mapema, natoka mapema. Kwa hivyo lazima ukuwe around ukuje uangalie. Kesho antia na kama asubuhi mapema. Twende tukalale. Lakini mimi naweza kushauri. Kwa hii life ni lazima ustruggle. Na naweza kuonyesha njia ya fupi tu ya kuishi life fit. Kwenye safari za kuni. Na chakua fanya kazi. Rahisi sana. Gani ya? Captain computer masikio tu bado. Pia ukute ina masikio. Sindio. Alafu napata hizo vitu. Hiyo idea yangu ukiifuata. Unakuwa fiti wewe. Tanga fikiria alafu ndakupigia. Sawa. Ndakupigia. Acha mimi niende hivi. Poa ndakukona wewe. Sawa. Tabonga. Poa. Unaweza niambia hivyo? Kama si mimi, haungekuwa hapa mali huko. Tukisoma ulikuanga wapi? Na kama si mimi, haungekuwa unakula, haungekuwa unakunywa, haungekuwa unavaa. Na kama si huyo mtoto wangu, haungekuwa hapa kwa hii nyumba. Usirudi kuniambia hivyo. Hala. Kuja ufungie mlango. Thank you.
iko aje. Alafu napataje hizo vitu? Hiyo idea yangu kiifuata. Unakuwa fiti wewe. Napigia huyo mtu simu. Huyo